Asubuhi zikiwemo mbili za maafisa wa polisi eneo la Olmoran. Akizuru eneo hilo hii leo, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amewahakikishia wenyeji wa Laikipia kuwa usalama utarejea hivi karibuni. Kwa wiki moja sasa, wenyeji wa Laikipia hawajakuwa na amani. Hii ni baada ya wengi wao kupoteza mashamba, wengine kupoteza maisha na mali kuharibiwa katika uhasama unaoendelea eneo hilo. Waziri Matiang'i alizindua kaunti ndogo ya Kilima huko Laikipia katika jitihada za kurejesha amani. Matiang'i alizuru eneo hilo akiandamana na mkuu wa mkoa George na tembea katika juhudi za kupunguza hofu miongoni mwa wenyeji wanaohangaika baada ya nyumba zaidi kuteketezwa asubuhi ya leo. Tutashauriana kati ya national government, wizara zinazohusika na county government, tutapata suluhisho. Matiang'i alibainisha kuwa vita hivi si vya kijamii bali ni vya kisiasa, huko ikiwataka viongozi wa siasa kujitenga na mbinu hiyo ya siasa ambayo inahatarisha maisha ya wenyeji eneo hilo. I want to assure you, we are completely ready and prepared to deal with that problem once and for all, because we can't have every time tunakutana hapa tunarudi kuzungumza hivi na mambo kama haya. Waziri huyo wa usalama alitoa onyo kali kwa viongozi ambao huhusika na uhasama wa aina hii kila wakati nchi inapojitayarisha kuingia katika uchaguzi mkuu. And you are not going to use the lives of our people as collateral. It is a year you natumia kutrade na watu wengine na ushenzi mwingine mnafanya mahali, mnafanya pale, mnaongea eti unasanyasanya watu, unaambia watu wewe ndio una watu, unataka kufukuza watu wengine ili uregister watu wengine. Wakazi wa Olmoran, eneo ambalo limeathirika zaidi na vita hivi, wamehakikishwa kuwa hawatapoteza mashamba wala kulazimika kuhama makao yao, kwani serikali inaweka jitihada katika kuhakikisha kuwa usalama umedumishwa eneo hilo. Tutakunyorosha. Stop these jokes. Hii mambo ya kucheza na wananchi muache. Wewe unajifanya ni mtu wa siasa, unajua tutakutandika. Matiang'i aliweka wazi kuwa kuna nia ya kufungua shule zilizofungwa kutoka na uhasama huo siku ya Jumatatu chini ya ulinzi mkali utakaowezesha wanafunzi kusoma bila hofu. Mimi nafikiri hata hamtahitaji kukaa hapo, hiyo wiki moja mtarudi nyumbani. Tumetoa leo hata mabati ya kusaidia wale nyumba zao zilichomeka, mwanze kujenga. Wenyeji wa Laikipia waliahidiwa kuwa operesheni itaendelea kwa muda zaidi katika eneo hilo hata baada ya hali ya usalama kurejeshwa. George Mapesa, Runinga ya KU. Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo imekamilisha sehemu ya kwanza.